na mbinu za kupigana na ugaidi. Mheshimiwa Rais, mimi ningewaomba viongozi wa Lamu kuanzia MCA mpaka governor ni sharti waungane kwa misingi ya kupigana na Al-Shabaab. Kama eneo zingine za Kenya vile viongozi wameungana, viongozi wa kidini, wa kina mama, vijana, viongozi wa kina siasa wameungana, na vitengo vya usalama yana na ya pili, pia viongozi wa Lamu walinde ulimi wao na matamshi ambayo watasema. Tunataka watu waungane, makabila zote, dini zote, watu wa Lamu. We have one common enemy. Zenu ziko chache sana, tutawapata. Because the national security interest of our country is important for the port of Lamu. Ianzishe meli zije ili watoto wetu wapate kazi. So mimi ningeomba Mheshimiwa Rwaida, ulikuwa hapa, governor, deputy governor, senator, jumbe wa West, tulikuwa hapa na tangu tuliongea incidents ya terra imeenda chini, na mimi ningefurahi sana tushikane mkono, tufanye kazi pamoja ili tulinde nchi yetu. Asanteni sana. Asante waziri. Sasa tunamwalika waziri Aisha Juma. Karibu waziri.